السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu Muislamu, mlango wa tauba uko wazi maadamu jua halijachomoza kutoka sehemu ya magharibi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musiu nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musiu al-layl hatta tatlu'a ash-shams min maghribiha. Rawahu Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yabsutu yadahu bil-layli, hunyoosha mkono wake usiku, liyatuba musiu nahar, ili walio kosea wapate kutubia. Wayabsutu yadahu bin nahar, na Allah subhanahu wa ta'ala hukunjua mkono wake mchana, liyatuba musiu layl, ili wale waliokosea usiku wapate kutubia. Hatta tatlu ash-shams min maghribiha, hadi mpaka pale jua litakapochomoza kutoka sehemu ya magharibi. Rawahu Muslim. Hadithi hii amepokea al-Imam Muslim. Ndugu Muislam, ni hadithi ambayo kwamba inazungumzia kuhusiana na at-tauba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kwamba tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwamba tumefanya madhambi na maasi, tunafaa turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni amri ambayo kwamba Waislamu wote na waumini wote wanafaa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watubu ila Allah jami'an, na tubieni nyote. Kwa hivyo tunafaa sote tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sote tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna binadamu ambaye kwamba amekamilika. Kila binadamu ni mwenye kukosea, na mbora mwenye kufanya makosa ni yule ambaye kwamba baada ya kwamba yeye amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Pepo na moto, zote hizi mbili zimetengenezwa kwa watu ambao kwamba wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaweza kushangaa, ni kivipi? Vipi pepo ni ya watu ambao kwamba wanafanya madhambi wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, iwe sawa na moto? Kuna tofauti. Ya kwanza ni kwamba pepo na moto zote hizi ni za watu ambao kwamba wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ni za watu ambao kwamba wanafanya madhambi. Tofauti inakuja wapi? Tofauti inakuja ya kwamba pepo ni ya wale ambao kwamba baada ya kwamba wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wanaleta tauba na istighfar, wanataka msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe, kisha inakuwa ni sababu yao kufanya nini? Kuingia peponi. Na moto ni kwa wale ambao kwamba wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha hawataki msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawamuombi Allah subhanahu wa ta'ala wamsamehe. Kwa hivyo, kwa kuwa wao wamefanya makosa na hawana haja kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaingiza wapi? Wanaingiza motoni. Ndugu Muislam, bado tuko na fursa ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu sisi bado tuko katika uhai na maadamu ya kwamba jua halijachomoza kutoka sehemu ya magharibi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yabusutu yadahu bil-layl, anakunjua mkono wake usiku, liyatuba musiu nahar, ili kuwasamehe wale ambao kwamba wamekosea mchana, iwapo watataka toba. Kwa sababu kuna watu ambao kwamba huwa wanafanya madhambi usiku. Kwa hivyo yule ambaye kwamba amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala wakati usiku, basi asisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, hata kama ni mchana wake umefika, amejiona ya kwamba mimi jana usiku nimefanya madhambi, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, atakusamehe. Wayabsutu yadahu bin nahar, na Allah subhanahu wa ta'ala hukunjua mkono wake wakati wa mchana, liyatuba musiu al-layl,
ili kuwasamehe wale ambao kwamba wamekosea usiku. Wayabsutu yadahu bin nahar liyatuba musiu layl hatta tatula ash-shamsu min magharibiha, hadi jua litakapochomoza kutoka sehemu ya magharibi. Kwa hivyo Muislamu atapokuwa amejua kwamba mimi nimkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku, afanye haraka kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na hata kama ni mchana pia amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine ambao kwamba wanafanya madhambi mchana, inapofika usiku wakajua leo mchana mimi nimefanya madhambi mengi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe, kwa sababu mlango wa toba bado uko wazi juu yetu sisi sote. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, na atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba kila wanapokosea wanarudi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.